Alidai kukuwa na rerun na ka hostel. Uko sijui ni wapi? I think alimaanisha hotel, lakini jondesi yako 25 atarudi. By the way, yako na bahati. Open where you did your assignments. Hakuna excuses. Mniongezea whole week. So more canes. Tuanzia hapa. Acha kunichezea, wasting my time. Mwalimu sijui imeanguka wapi. Endo ningoje kwenyu.